Mama, mama, mama. Uko karibu na baba hapo? Mama, mama kiukweli mimi labda niwaambie. Mimi mwanzo niliwaambia kwa mimi mwanamke siwezi kuishi naye. Wewe mwanamke gani unafikiri bado ndivyo kama iwaza upeke yao? Kiasi kwa nipige mimi magumu, kiasi kwa nipige mimi migumu. Mimi nimechoka bwana. Siko kiakanyaga, siko kiakanyaga. Sasa kiakanyaga. He, nitambonda nishachoka kupigwa kila siku. Nitambonda, nitapata kake bwana. Unachoka. Unasemaje? Ah, kwa hiyo unataka kunipiga? Ah, basi sasa mama. Si unataka kunipiga? Si unataka kunipiga? Vyombo viko ndani, vichafu. Unatakiwa uoshe. Lete tu mama, uoshe. Unatakiwa vifuliwe. Sasa subiri. Lete tu baby. Baby wewe lete tu, utaosha. Wewe nicheke utazania nikupata kijijini. Hivi vyombo hivi, hivi unavyoviona hivi, hivi hapa. Vingai. Unajua vingai? Majirani. Vinataka vioshwe haraka. Unasikia haraka? Ndio. Ara? Naosha. Yeah. Nguo bado. Nguo tena baby? Nini? Naosha jamani. Mama huyo. What? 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 Ah. Baby si nikaona sabuni kwa maji. Unaenda wapi? Nikaona sabuni kwa maji. Sabuni hamna ndani? Eh? Sabuni hamna ndani? Sawa. Ulisahau nini? Naomba vyombo vioshwe. Nguo zifuliwe. Ndio. Sawa. Nguo hizo zing'ae. Vyombo ving'ae. Nimesemaje? Vyombo ving'ae na nguo zing'ae. Sawa. Najua umenielewa vizuri. Ya kupata kijijini kwenu, ulinipata mwenyewe. Utafua mwenyewe.